Mulisikia si uko na pesa? Mulisikia ni kiongo mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa atio. Sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege inatengenezwa na nani anatembea nayo? Kuna watu wajadikiwa hiyo ndege watembea nayo? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Rigiji. Hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamezanyana huko Kizesi. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini? Sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyo Oscar Sudi asisunguke. Akai kwa konsensi yake. Na salio unaongea huko kwa konsensi ya mwingine. Na mungu salasini, hata siyo kutumwane hati ya mbisi. Na unazema huyo mtu akae. Sasa siyo ni kujikontaktiti. Hama na marani. Mimi nataka niambia hawa yundwe walikuwa hapo jana. Pamoja na wenye walikuwa nao wote pale. Bila kutembea katika taifa la Kenya. Hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa kutana kesesi jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition na walisunguka Kenya mzima. Ni watu wengine wamejulikana wakasungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fear wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe unataka kusunguka kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja kiboroka hapa leo niliitwa, sijejilete kulesikia leo nikaomba mlango nikasema nikuje kiboroka. Sijeje kiboroka mkanatafuta mazao utuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita Vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkenya, huyu sijui ni nini. Sasa jamii. Hii nchi tutaendesha na kuna ukabila. Kama William Ruto alikuwa mkabila mkubwa kaja kulio. Mimi nataka niambia hao viongozi. Nilisikia mwingine anayetana mpaka jina silinda hata sasa nasema hapa. Jamii, kama wao hujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh huyu ni Mkenya. Eh huyu ni sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni usijui wa wapi hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi niliza huyu kwa kongu. Nimeita mkutano kwa ofisi yangu. Na wajumbe wetu wata kukiuliza mama yetu hapa. Parto. Na nikaambia hawa, hivi kandogo ndogo tuwate, tushikane. Leo tuwe kwa parto, kesho kutwa tuwe kwa Sudi, kesho hivyo tuwe kwa Gachagua. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nani ya mwaka 10. Na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hawa wanaingi. Mulipata serikali, mulifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia, kwenye tumewapa hawa kura, tunaanza uje tena kualilia. Eh, huyu anafanya hii, huyu anafanya ile. Mimi nimesikia MCS wakiongea hapa. Wanajitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukua angwana, tukua angwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimama hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni. Na by the way, wakati tunaungana kura tunatembeanga wote pamoja. Tunatembeanga pamoja sisi wote, tunashikana sisi MCS na kila mtu tunaomba kura kabisa. Halafu tukifika mnaanza kudivide watu ati huyu sijui ni nani, sijui ni nini. Na mimi nataka nirudie hapa kwa kwa leo. Mtu asiwahi sema Sudi ni Maragwe. Wacha mimi nikuhakikishie I am a Maragwe. Piwa. Sio. Usiingie kung'ang'ana kusema huyo sijui kiongozi ni Mkenya. Wewe mwingine ni kipsa kisi, wewe mwingine ni nani? Mimi ni mara kwetu wa hapa. Nilisaliwa wasingishwe. Nimetaiwa wasingishwe. Nimeomba bibi yangu wasingishwe. Inaishi wasingishwe. Hii kanisa ninajenga kwa kwa mara kwa. Ni mara kwetu hiyo. Watu wache mchezo. So maneno ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu. Kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka kuongea kitu. Hapana.
sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ishungwa, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya vitina hii ni tunaona hapa sijui yeye, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto hako na akili yake. Hakuna siku zuri anazalubia William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuwache kuunganisha wananchi. Na tuwache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu kitawa wa ukabila, jiono merudu wa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ajiata kwa kipi kwa Kenya. Na kia akifika ama nyumbani, Kenya wanao. Uriwe tinde nao. Sijui ingira nao. Sasa, kata ima nabina hapa. Apo pito mwai kule kini yo, uriwe tinde. Angia mwamara mingi ya te, kwa tebe kini yusu kura hote lehi. La wuji kikisi kukuji, kuka mwa. Kwa tebe kini yusu kura hote lehi, tarara kile, ni mwini, ni mwini. Kumbe jenga vitim tu jenga dari tu mau jual mana? Namu juga ini sih juga juga apa? Ini ada skill dia kira lah tidak leh, no apa ni? Macam mau ikut? Tuta fanya kasi. Ini yang kanan ini berpaki, tuta fanya kasi. Tuta jenga yang kurang tu malis, kau nak kungkino tu jenga, kau tak boleh kapsulin. Leo ni mekau nak rambe segi asam kapsulin. Ni me tuman. Siap siapa nak kasi kapsulin? Ni mekau nak kasi kupu lagi ni me tuman. Tapi kalau sebab ini yang rambe kupu, nanti mekau tu berpanga. Na nikakubali kuja. That's why ni mwapa. So mzifikiri, ati mimi ni haini ula tikapusireti metoshenga wano. Kapusireti mejenga makanisa hili, bado tunelele mjenga. Na karibu ni kubagiana na nafiki yangu Rambletim. Uwane jika ya Rambletim, huyo amano, huwa hege nye jete binga mzireti, mwati mbile. Lakini, kumiyati za nwa hige ratke, hige ratke, yeza mkura kenya, wikula, wizunguwa, tibile, oye, ungewe ishe toko. So wamuja sa umwaguni. Onge maisha, miji tani yangu leo umoja ni, kuyo umoja wewe, chelo ya ni, lakini nikiari sio shetu, tu kula kwa shetu kuliko miu, kuti kula na nene mbele mbele tini, iugure nengo wewe, iugure nengo sio bide, iugure nengo umoja, kuma wewe ata kata, so onge ringe, onge ringe kwa yata, awo inje tibi, yangu biki hizi, masaa maana kaja na kato, tu mbetu na masaa kaja na tangazo. Ata kasih kalau sampai itu lah sekarang kita jadi negri. Asyik itu yang lagi lagi dia berada. Anak saya punya mahu ibu. Cenilim, Korean Yunusu, kau baca cenilim. Ini dia berjaya lagi rumah Yunusu yang kau himpun cepat korang kan cenilim. Amu tu unda anggau habis jatuh lepas county. Ingin urutan ni itu sesuatu. Kau di finance, kau di luar negeri berapa ni ni? Kita ayat ayat lagi macam tu aja cenilim. Macam cenilim kau baca sini. Aku itu tak kasih tak kene, kudu kudu rezeki, kudu rezeki agi ni nak dia buat di mana yang ini, ia mana neno ayu sekali, kini kau kawan orang mana, tuh ni tak tin, kini macam orang dia buat bushel, ayat dia buat bushel, tapi jangan bawa niu, ayat dia buat bushel, ada juga kia yang mori atau gaun tin, umat yang mana mau bayar sih, kau ikut bushel, mai bushel, maya mau bushel mana mau gempa bushel, maya mau, lagi ni yang cerita aje, lagi ni rani. Pijak je macam gua kuli muka bela, pijak semua. Ungkai mati kan dengan muka bela. Tafadhali. Tu shikani. Ungkai supportan jadi lim for now. Kutama 6 months kena ni. Kabaris, nama kabaris. Tapi ni kita orang berapa kita saya ku kuak saya kasi. So kita takkan yang tiada orang berusaha ku muaje angau fakat kicu ini. Ini baru mula buka pesa kau ni mula mula ibaga. Ia angau fatwa. Wajib jadi lima fanya kasi yake. Kila nuto fanya kasi yake. MCS fanya kasi yao. Ili kesho, awa na hiyo natuchajwa seme, wewe huu kufanya, ula alifanya, ula kufanya. Ama jimu nasema niwa na hiyo. Inatosha sahi tuwaza kufanya vita siyasa. Na watu wawaji hawa wafana uizi. Najwa nilikuwa nasikia wengine nasema jana ati yoo, Sudi huyu, hako na pesa mingi, hako na nini. Mina uliza wewe, wewe unataka nikuwe masikini. Kama wanda kwa masikini, suwewe naomba manina wa masikini. Mimi ni natuwa pesa kwa kaniza, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini na shukuru. Mimi peje ni metoka ni mbali. So usijisumbue na mimi, unisamehe kama ni mkukosea. Lakini pesa ya kaniza na arabe ya kaniza litafanya leo, kesho, kesho kutwa, wanda ujama. Kwa sikuwa mwezi mwenye na mwenye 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 m Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge unakaa bunge na fitina hapo.
So mumesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, bali hujaisikia. Ndio hiyo kwa hapo ulisa parto. Mimi siendangi bunge. Mimi naendangu tafuta mimi mkarabati ndio ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kupata hiyo bunge na vitana alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usijani na siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwa nafuri kwenda kutafuta mawe. Wacha ujinga wewe. Wacha ujinga. Na nitapato itafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto. Tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine ni wao wanakemea viongozi wadogo ile huyu rafiki yangu Msongo amesema. Tafadhali. Kila mtu wako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ishungwa. Niko na pesa ya nani? Niko na pesa ya nani? Aongee na watu wengine hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapo akiuyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Tamini. Hii serikali ya Kenya kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi. Sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2027 viongozi hawa ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Situombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tufuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi haisi ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba kero. Ati sasa akitaka kutoa kichwa ni gonge. Inafaa huyo huyo msichana akitaka mafuta mimi ndio nipe yeye mafuta na yeye tembea. Sio gonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mengi, yani mimi na hata ila kanakaanga hivi na mjanga tu Mungu asante. Kwanza kama hata ni sadaka ya huruma hiyo niwe. Mtu mwingine hawezi kuona. Na wakati kuhusu nikimbe ya Ruto, mna nini? Nitulili, hako rakare mtaa yake, isi makutuwa. Ama kita tu ucho wakini yaita, kukia ni. Chakwa nukie. Aka reta yake. Kwa hanyi kumbi kia msimu wa jimu uja lene, siju ya dia, siju ya dia. Wewe, tafadhali, tuya ni ishiwa. Tuya ni ishiwa. Ama aga chini ya nivisho. Ongi na ishe. Kita nameji kiwe ishe. Lakini mutiti nina lena lana. Icheng, namnare, lakini kimusudi, forget it. Mugi muane kau bersa, nanai kau tak bersa, air itu malu sini ada sini. Kita tu sih beratur itu sih. Ami, aki ami, agami, amari ni. Mana tu? So tu aje kita sini. Ini kita sini dua dua tu aje. Tuhan itu aje. Nada mau mutu kau nak kesi, nampu mungkin le, wajah mutu mian mutu mungkin le. Enda kau mutu nyu kau nak kesi naya. Kwa watu wengi walikuwa naongea pale kesi wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Bado watafuta mtu wako na kesi leo wanapitia. Sasa unapitia na malaika watu wadogo. Sisi ni watu wadogo sana. Na jambeni mtu samee. Mimi na msami naomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nimrudishie. Tafadhali. Nimekuja hapa leo na nimekuja na pesa mingi. Na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo anaongea na niongea ati anataka na pesa mingi. Niko na pesa. Eh, aku nak pesa mingi. Kini yang abis waktu hari kita jom kita ukiki, kini jom nani. Lagi kau kau terbiak kisu. Anak mui menyeri ni, bapa pesa menyeri, dia orang mui. Mugi musuh di begini tu yang saya mami musuh beri. Apa tanya kau itu betul dengan begini tu yang lagi musuh beri. So menyeri lagi lagi ni lagi ni jom kita mami jom kita jom menji. Nanti jom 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 ni jatuh apa jaya ti. So menyeri mana gay? Menyeri mana gay? Ini orang jujur ni. Apa sahaja jom lor. Kita jom lor dia aku. Kau aku tak kau begini. Kesini jodoh jodoh jadi kerja ini untuk orang ini jemput mas tayar, untuk orang ini jemput mas tayar. Ibu mungkin orang belum biar dia kan yang mana sih ini lelaki orang ini macam mana? Jadi siapa ni orang? Nato orang kan mungkin aku pergi. Mana orang kan mungkin aku pergi? Bisho, ama bisho boleh jadi apa sahaja. Boleh jadi apa sahaja kamu. Asalnya mungkin dah jumpa ini, kita tak mungkin aku tak baru, aku ada dia saya dia. Saya ibu hari ini. Ini jitu rusuh di masa mana presiden, masa mana deputi presiden, masa mana orang teratur. Atir tiada yang tiada mungkin aja, mungkin aku kaisu mana awalnya, kaisu mana awalnya, kaisu mana awalnya, kaisu mana bonjol.